Hujambo na karibu kwa sasisho la kila wiki. Kwa majina mimi naitika Mitima Thomas Mirungane. Mwaka unasonga mbele na Alhamisi hii inaashiria mwisho wa robo ya kwanza. Wasiliana na wanafunzi wako ili kuhakikisha kuwa wote wana ugao ambao hawakuwa nao. Na ikiwa wana majaribio ama mitihani ama examen kwa Kifaransa, wasaidie kufaulu kwa kuhimiza walale vizuri usiku uliopita ili walale avalo ta walale mbele ya wakati kusudi makesho waamkie kwenye shule wakiwa vizuri. Ujumbe mwingine ni kuhusu umuhimu wa ratiba. Hakuna shule siku ya Ijumaa, yani le vendredi. Furahia wikendi ndefu na tutaanza robo ya pili wiki ijayo. Hatimaye, tarehe za usiku wa mtaala zimetangazwa ama zimeshawekwa wazi. Kila shule itakuwa ikiandaa nyakati mbili za usiku za mtaala. Mwaka huu, moja ya kusoma na kuandika na moja ya hesabu. Familia na jamii wanaalikwa kujifunza kuhusu mtaala na kutoa maoni yao au pendekezo zao. Tembelea kcskpss.org ili kupata tarehe za saa za shule yako. Asanteni sana kwa kutazama na kusikiliza ujumbe huu, na ikiwa unahitaji msaada wote ule wa jambo lolote lile, wasiliana nasi tafadhali kwa nambari ifuatayo 9139988358 9398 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